Mimi COVID nilikuwa huko kulala kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi. Na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwatie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.